Baada ya wahudumu wa magari kuandaa maandamano na kutatiza shughuli za usafiri, washikadau katika sekta ya usafiri wanapinga kuhamishwa kutoka katikati ya mji hadi katika eneo jipya la kuegesha magari ambalo linafahamika kama ASEAN Quarters. Uwezi kutuwakua kwenye tunapata riziki, utuambia tuende tukaanzishe biashara upya. Na kwa sababu Mutahiwa Kahiga amezoea kujipiga kifua, akisema kama mbaya mbaya, leo tunamuelezea kwa hii maneno ya kutua magari zetu katika stage kama mbaya mbaya. Na tunakujulisha ya kwamba hatuhani. Na tumekubaliana na askari wa polisi ya kwamba yule atakubali kuja kujaribu kutekeleza hiyo amri ya Mutahi Kahiga atakuwa anabishana na mimi binafsi kama mbunge. Kwenye taarifa nyingine, aliyekuwa makamu